Huenda msanii Zuchu akawa kwenye tafakari nzito mpaka sasa hivi kutokana na kila ambacho ameweza kukisema Malkia wa Gospel kwa maana ya Rose Muhando kuhusu ule ushauri ambao ameweza kutoa kwa Zuchu, lakini pia yale maneno makali pamoja na maneno ambayo yanatia wasiwasi ambayo ameweza kuyaongea wakati akihojiwa na kituo cha redio cha Wasafi FM. And of course Rose Muhando ameweza kufunguka mengi zaidi, huku akiwa specific kwa Zuchu na akimpa ushauri mzito juu ya muziki wake na vitu ambavyo vimeonyesha ni dhahiri kabisa kwamba Rose Muhando anaona mbali kabisa. Ikumbuke kwamba kwa siku za hivi karibuni watu wengi wameonekana kumwamini sana Rose Muhando baada ya moja nyimbo ambazo aliweza kuimba way back, kwa maana kitambo hicho, kuonekana kwamba ni kama vile alikuwa anagundua kipi ambacho kinakuja kutokea na sambamba na hiki ambacho kinatokea sasa hivi. So before sijakwambia hicho ambacho Rose Muhando ameweza kukisema, lakini pia ushauri ambao ameweza kutoa kwa Zuchu, lakini ushauri ambao ameweza kutoa pia kwa wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava pamoja na muziki mingine ya kidunia. Mimi nikukumbushe tu kwamba ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, baada hapo like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabby Official na hii ni Bongo Vibe, tena jina pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida tunafahamu Zuchu ni moja ya wasanii ambao sasa hivi wako kwenye peak ya ubora wao, specifically ukizungumzia kwa jinsia ya watoto wa kike, lazima Zuchu utamtaja kwenye top 2 ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa zaidi. Lakini pia ukimtaja Rose Muhando unamzungumzia msanii ambaye ni Malkia wa Gospel, and of course amedominate gospel kwa muda mrefu sana Tanzania, mpaka sasa hivi yuko kwenye peak ya ubora wake kiasi kwamba akitoa track basi lazima inapokelewa kwa mikono miwili kabisa. So alikuwa anahojiwa na kituo cha Wasafi FM ambacho kinamilikiwa na Diamond Platnumz, na akatumia fursa hiyo kuzungumzia kuhusiana na muziki wake, akazungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na wokovu, lakini kubwa kuliko ni kile ambacho ameweza kuzungumza kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava, lakini pia kuhusiana na Zuchu, kumpa ushauri mzito juu ya kile ambacho yeye ameweza kukiona na kila alichotabiri kuhusiana na Zuchu kwamba huenda kama sipobadilika huenda kutokea, ndio kitu ambacho kimewaacha watu wengi zaidi na maswali na kujiuliza kwamba kwani Rose anajiona ni nani. Lakini pia wengine wamekuja kumkosoa vikali zaidi. Kwanza kabisa tuanze na jinsi ambavyo alikuwa anazungumzia muziki wa Bongo Flava na kuzungumza jinsi ambavyo yeye ameweza kusurvive kwa muda mrefu mpaka sasa hivi kwenye gospel, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa kimbikia Bongo Flava kwa sababu zao wenyewe. Rose anasema kwamba mpaka sasa hivi anaona ni jinsi gani ambavyo wasanii wa Bongo Flava wanazidi kukimbilia msiba, ama yeye ametumia jina rahisi la kifo na kusema kwamba muziki wa kidunia ni kifo ambacho adhabu yake moja kwa moja ni motoni. Alikuwa anazungumza hivyo akimaanisha kwamba anasema wasanii wengi sasa hivi wa kidunia wamekuwa wakiimba nyimbo fulani hivi ambazo message zake ni kama vile za kuemphasize ama kuhamasisha dhambi zizidi kuteka over, kwa maana kinachozungumza zaidi kwa upande wake alipokuwa anaongea, anasema kwamba ngono ndio kitu pekee ambacho kimekuwa kikipewa kipaumbele sana katika muziki wa kidunia, kitu ambacho kimekuwa kikiwapotosha watu wengi zaidi badala ya kuweza kuwafundisha kujua ufalme wa Mwenyezi Mungu, lakini wao wamekuwa wakifanya tofauti kabisa kwa kuweza kuwahamasisha watu waweze kujihusisha na masuala ya ngono, kitu ambacho kinawapelekea wengi sasa kuingia katika mtego wa ngono. Rose anasema kwamba wasanii wengi sasa hivi ukiangalia ni kwamba hata wale waliokuwa na gospel wamekuwa wakikimbilikia kwenye muziki wa kidunia, na yote ni kwa sababu kinachotazamwa sasa hivi, kinachoangaliwa sasa hivi ni pesa mbele, alafu mambo mengine yanafuata. Sasa hivi Rose anasema kwamba wasanii wengi wamemsahau Mwenyezi Mungu na wanaimba sio kwa ajili ya kufikisha message ya watu kulipokea neno la Mungu, bali wanafanya kila ambacho kitawapa pesa zaidi. Kumbuka hapa Rose Muhando amefanya hivi kwa kulifaa kile ambacho kimetokea siku kadhaa zilizopita. Tunafahamu moja ya wasanii ambao walizongwa sana ni Joy Lwaga kwa aina ya muziki wake ambao amekuwa akiuimba, lakini sio hivyo tu, na zile kampuni za distribution ambazo aliweza kujiunga nazo, na akasema kwamba zile zinatumika tu kudistribute muziki, lakini muziki wake ni wa gospel ambao hauna vipingamizi, lakini pia yeye ndio ambaye anajua moyoni mwake muziki anaoimba una maana gani hasa. Sasa Rose Muhando alikuwa anasema kwamba wasanii wengi wa gospel wanakimbilia kwenye Bongo Flava kinamna ambayo hawataki kuonekana moja kwa moja wameenda kwenye gospel, ambapo hapa kama kawaida alikuwa anamzungumzia Joy Lwaga, lakini pia pamoja na wengine, na hii ni mtazamo wangu tu kwamba alikuwa anamzungumzia Joy Lwaga kwa sababu ni moja ya wasanii ambao tumeshuhudia juzi kati walikuwa wanaongelewa sana, lakini alivyomaliza hilo akazungumzia pia kwamba kuna wasanii ambao wakiwaangalia anaona kabisa kwamba nyota zao haziko kwenye muziki wa kidunia, yani Mungu anawaita zaidi. Alikuwa anasema hivyo na kumtolea mfano Zuchu
ikiwa ni moja ya wasanii ambao kwa upande wake anasema kwamba anapata maono ya kwamba Zuchu hakustahili kuimba muziki wa kidunia. Rose Muhando alivyouliza swali la kwamba ni nini ambacho hasa anakiona kwa upande wa Zuchu, anasema kwamba yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba Zuchu kama akienda kwenye gospel huenda akashine zaidi ya vile ambavyo tunamwona sasa hivi anavyoshine. Akaanza kumshauri kwenye swala kabisa la mavazi, akasema kwamba Zuchu kama akibadilisha baadhi ya vitu na akiamua kubadilika na kumkaribia Mwenyezi Mungu, basi huenda pengine akaweza kushine na kuwa mtu mkubwa zaidi ya hapa, kwa sababu Rose Muhando anasema kwamba yeye anamuona Zuchu ni mkubwa zaidi ya vile alivyo. Akamshauri kwenye swala la mavazi kwamba ajitahidi sana kuvaa mavazi ya heshima, lakini pia akasema kwamba kuna matatizo mengine ambayo Zuchu anayapitia, ni matatizo ambayo anajitakia mwenyewe kutokana na kwamba Mungu anamuita, alafu yeye ni kama anajiweka mbali kupitia muziki wa kidunia. Sasa akasema kwamba Zuchu inatakiwa akikimbie kifo, kwa maana akikimbie kile kifo ambacho ni kama vile wanavutwa na shetani wasanii wengi kwa kuimba muziki wa kidunia, aende kuimba gospel ili mwisho wa siku sasa ndoto zake ziweze kutimia. Na anasema kwamba wasanii wengi wa kidunia kama hawatobadilika na kama hawatomfuata Mwenyezi Mungu, basi huenda kile kifo ambacho wanakikimbilia ama wanakifuata ndicho kitakachowachukua. Na kibaya zaidi ama cha kushangaza zaidi ni kwamba moja ya kitu ambacho kidogo kimeleta wasiwasi kwa watu wengi ni baada ya Rose kusema kwamba kumekuwa na trend ya wasanii wengi sana wa muziki wa kidunia kupotea, kwa maana ya kuaga dunia, wengine katika umri mdogo kabisa. Yote kwa yote ni kwa sababu wengi wanajiweka karibu na shetani, ambapo ukifikiria kwa haraka hapa alikuwa anazungumzia Freemason, ambao tunafahamu wasanii wengi ambao ni wa muziki wa kidunia ili kutoboa wamekuwa wakilelei kwenye kuhakikisha kwamba wanazifanya nyota zao zinakuwa zina shine zaidi kupitia makampuni kama Imani, kupitia Freemason na vitu kama hivyo, kitu ambacho Rose Muhando ndio ameweza kukirifaa kama vile shetani ama kifo ambacho kinawavuta wasanii wengi. Na ndio maana akawa anaminsisti sana Zuchu na kumshauri kwamba aache kukifuata kifo ama aache kumtafuta shetani kinguvu zaidi, aweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hizi shida zake ambazo anapitia sasa hivi huenda zikaisha kama akiweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni ushauri tu ambao Rose Muhando alikuwa anamshauri Zuchu, kwa sababu yeye anasema kwamba katika maono yake moja ya watu ambao wanawaona wakiwa mbali zaidi basi ni msanii Zuchu. So sitaki kusema mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema Rose Muhando, lakini mengi aliyosema tafsiri yake ni kama vile kuna watu wamewalenga, na ukimwacha Zuchu ambaye amemtaja kabisa, lakini kuna msanii ambaye nimekutajia ambaye ni Joel Lwaga ambaye moja kwa moja kamtaja kwa namna tofauti kabisa. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Rose Muhando ameweza kumshauri Zuchu kuhusiana na kubadilika kwake? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini mimi mzidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.